Wakati ulio mwema tunapokumbuka kuzaliwa kwake mwanao Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yetu. Tusaidie Bwana kuelewa maana ya nyakati zisije zikaja na kupita na tubaki tumekauka. Ombi letu ni kwamba upendo ukawe mwingi kwetu, tukauelewe, ili Bwana tusije tukapitwa na baraka ambazo Bwana huja na wakati huu. Nalo neno lako tuomba lizungumze nasi katika hilo jina takatifu la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Amen. Na tuketi. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Ni wakati ambapo ni vizuri tukakumbatie sababu kuu iliyofanya Christmas na ikue, kwa sababu leo nataka kuongea juu ya mada ambayo inasema upendo ulishuka wakati wa Krismasi. Upendo ulishuka wakati wa Krismasi. Ni kwa nini upendo ulishuka wakati wa Krismasi? Ni kwa nini Krismasi inakuwa siku kuu na iliyo na maana sana kwetu kama Wakristo? Kwa sababu katika kalenda wa Mkristo kuna siku, kuna Krismasi na kuna wakati ambao wa Easter ambao kwetu kama Mkristo hauwezi kuacha ikupite bila kuelewa. Lakini kwa bahati mbaya dunia inakaa kushangilia vyema kuliko sisi. Si kwamba wanaomba zaidi, si kwamba wanafanya mengi, lakini wanachukulia tu Krismasi kama ni wakati wa biashara. Kwa mtu wa biashara kwake Krismasi ni kahawa sasa iko tayari. Sisi tunaambia nanga. Ni keru ndio nasikia tukisema kwa biashara huko. Kwa sababu huu ndio wakati wa kuuza nguo, ndio wakati magari tunapandisha bei kwa sababu watu wanasafiri sana. Kwa duka ndio tunauza unga, ndio wa chapati, ndio tunauza mchele. Huu ni wakati wa biashara. Kwa watu wa biashara ndio nywele tunachonga, viatu tunanunua mpya. Si unaona biashara? Kwa hivyo dunia inasherehekea Christmas. Lakini maana yao, namna yao ya kusherehekea ni tofauti na vile tunasherehekea, kwa sababu sisi kuna siri ambayo ufichuliwa. Christmas iko na mambo mawili na usikasahau. Ni wakati wa matarajio, ni majira ya kungoja. Lakini pia ni majira ambayo ni ya ufunuo. Kwa kizungu is a moment of waiting and a moment of revelation. Ni wakati majira ambapo tunangoja. Nini tunangoja? Nguvu za Bwana na upendo wa Bwana. Tunaiangalia ni wakati ambapo tunakuja tukua na matarajio mengi. Hata kama mtu tu unatarajia Krismasi, muonane na marafiki wako, mufurahie pamoja, familia home, family gatherings. Si ndio kutakuwa hii Krismasi? Wenye wanaweza kutembea, wanatembea, wenye wanaenda safari, wengine wako Mombasa, wengine wako kule wanaenda. Si hata sisi tunaenda Singapore. Ama nyinyi hamuendi? Si ni msimu bado tunaenda Singapore. Ni wakati wa kungoja na matarajio. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ni wakati wa matarajio. Usikakae Krismasi tu na hakuna kitu unatarajia hata wewe. Tarajia kitu. Amen. Hata kutarajia tu neiba akuja kwako kama hajawahi tembea. Ni wakati wa kutarajia. Ni wakati unatarajia mtu akwambie na unakaa sawa. Hiyo nguo umenunua, hizo nywele umechongwa. Jana asubuhi tulikuwa tunaongea mke wangu kule akiwa nyumbani. Saa 12:30 bado analalamika mtu wa kumchonga nywele hajafika. Walikuwa wameagana afike 6 kwa sababu alikuwa anaenda pate ya kanisa. Ya kazi ya kazini kwa ofisi. Sasa imefika 6:30 bado hajafika. Saa 1 hajafika. Sasa aniambia huyu atanichelewesha. Napata ni ya saa 8. Sasa namuuliza kwani unashukua gani? Hii inaanza 6 na hata nataka nifike niende nyumbani kaione. Ni wakati wa kutarajia. Sio unataka usikie hata mimi natarajia kufika nikaone hizo nywele. Hizo nywele maana vile niliambiwa lazima ikue ni kitu sijaona. Sasa nyinyi mnashuka ndio mnajua hiyo na masaa mengi ni gani, sijui kama ile tulasta ama tungine tuembamba. Yote ile. Ni lazima ukue na kitu unatarajia hii Christmas kitu kizuri. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kungoja. Sasa kama ungoji, jioji ujiulize kwa ni wewe Christmas iko ama haiko. Pia ni wakati wa kuomba ufunuo mpya.
New revelations. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuomba Mungu, nifunulie sababu yangu kuwa hai, nifunulie sababu yangu ya kuwa Mkristo, nifunulie sababu yangu ya kuwa mtoto wa familia yetu, nifungulie kwa mimi kama mchungaji, haja yangu ni gani? Am I still valid ama nimepitisha wakati wangu? Hambia Mungu, isije Krismasi ipite ikuwe ni mapochopocho, isikakuwe ni mavazi na hakuna ufunuo umepewa wa mwaka mpya unaokuja. Sio kama tunaelewana? Kama vile tumefunuliwa ya Singapore na ufunuliwa ya pahali fulani, upate maono mpya, maono ya kiroho, maono ya kujiendeleza kijamii na ya kibiashara, na kila pahali tukakue na maono. Wanasifiwe. Huu mwaka tunaenda kufika, mwaka wetu unakuja ni mwaka wa revival. Is a revival here. Na mwaka wa revival na Kiswahili inaitwaje? Ufufuo ama ufufuko sija? Ufufuo. Inywe. Sikatai, ni kwa sababu wakati ule tunaenda kuwa nao ni wakati ambapo in my mind kile Mungu amenipatia kama ndio tumeita ufufuo, revival. It is God to revive us in every sector of our lives. Si kiroho peke yake, hata kijamii tukapate mwamko mpya wa maisha. Hata kama ni biashara ikapate mwamko mpya. Hata kama ni upendo ukapate mwamko mpya, ili tukakue na pande zote. Kumbuka Waisraeli waliambiwa na Mungu, na muombe huko na wao wakae vizuri, na wakiinuka nanyi mnainu. Yes. Krismasi ni wakati wa kupata upako mpya. Kwa nini Krismasi? Kwa nini upendo ulishuka? Ukiangalia kitabu ya Yohana 3:16 natuambia vizuri. Kwa maana kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asije akapotea, lakini akapata uzima wa. Kwa hivyo ndio Mungu alionyesha upendo, kwa sababu tulikuwa tumepotelea katika mambo mengi. Kila mtu alikuwa na shughuli zake. Na kile kilikuwa kinatendeka ni kwamba watu wangekosea wakati ule walikuwa wanachinja mbuzi, zingine zinachomwa, zingine zinaachiliwa, mbuzi zingine zinaachiliwa ienda kwa kichaka ikakuliwa na wanyama, unaamini dhambi imeenda. Lakini kwa bahati mbaya pia watu walikuwa wanasahau, na ndio maana wakati ule walikuwa wanaandikiwa sheria 10, unaambiwa ujiweke pale kwa mlango, ili ukiingia unasoma ujiulize kwenye nimeshinda nimevunja gani. Alafu ingine ukaambiwa ufunge kwa mkono wako hapa, na ingine kwa shingo, ili mwenye anaongea na wewe anaiona, anaangalia, kama anakuambia kitu angalia hapa aone ni nini, asije akakosea. Kwa sababu walikuwa watu wa kusahau. Lakini sasa upendo ukaja katika Yesu Kristo. Tukaachiwa Roho Mtakatifu, ambaye ukisoma kutoka katika kitabu cha Yohana 14 tunaambiwa mambo mengi yale Roho Mtakatifu hufanya katika maisha yetu, na ya kwanza ni kutukumbusha maandiko. Kwa hivyo tuhitaji kubeba hata kuaga kwa gate pale ama kwa mlango, kwa sababu tayari imeandikwa katika roho zetu. Roho ako ndani na anatukumbusha kila siku neno linafanya gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Krismasi ni muda ambao Bwana anatuwezesha kujua uzito wa upendo, maana alitupenda. Na upendo huu wake, niseme hivi, si wazo. Hapana, ni mtu. It's not an idea, it's a person. The love of God, this love that came, is not an idea but a person. Si wazo, ni mtu alikuja, naye ndiye Yesu Kristo. Na kwa hivyo kuna mambo ambao kama manne ambao tunajifunza na upendo huu mkuu Mungu alitupatia nao. La kwanza ni kuwa upendo wa Mungu ndio chimbuko la wokovu wetu. Upendo ambao Bwana alileta wakati wa Krismasi kama sasa, wakati Yesu alijaliwa, ndio chimbuko, or it generates salvation. Ndio maandiko yanatuambia watakaomwamini watakuwa nini? Hawatapotea, watapata uzima. Mambo mawili ambayo yalifanya Mungu upendo huu wake ufike hapo. Kwanza ni upendo, alitupenda zaidi. Si kwa sababu sisi tunampenda ama inabidi tupendwe.
Hakutupenda hata tukijua, hatakuwa tunajua tunapendwa. Na yeye mwenyewe akaamua kuupenda ulimwengu. Si mtu mmoja na si watu kidogo, pale aliupenda ulimwengu wote. Kwa hivyo mtu wote wa dunia hii amependwa tayari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tusipopata mtu anakuambia vile unakaa na unapendwa, nataka ujue ulipendwa ukiwa hata ujui kuna upendo. Sijui kama tunapelekana. Huu upendo is a universal love. Ni upendo aliotupenda sisi wote. Haijalishi mko rangi gani, haijalishi kama nyinyi mmeokoka ama hujaokoka, bado upendo wa Bwana uko juu yako. Lakini pia anasema la pili, kwa nini alileta upendo huu unaitwa Kristo, ni ili ukimwamini nawe mtakuwa na yeye milele na milele. Kwa hivyo Mungu anakungoja pahala. Kuna ushirika ambao anatamani na wewe. Ndio maana alikutengenezea njia. Yesu alikuja ili tupate njia ya kurudi katika upendo na kurudi katika ushirika wake na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo matarajio tulionao ni kwamba siku moja tutakuwa katika ushirika ule ambao ni mkuu. Na wakati wa Christmas ndio basi upendo ulizidi. Na ndio Mungu alifanya njia ya huu ushirika, vile tutatembea tena kwa ushirika huu kupitia kwake Kristo. Kwa hivyo kuja kwake Kristo, huu ndio kuna wimbo tunaimba kwa lugha sijui kwa Kiswahili ama kwa Kizungu. Ni muthenya wa munyaka. Niko toinaga. It is our lucky day. I don't know how it goes in English. Nani naimba hiyo? Nyinyi mnaimba wa youth. Naona mnafikiria. Oh happy day. Ama sio hiyo? Ni when Jesus or was my, but verse 1 says inaimbaje hiyo? Ni muthenya wa munyaka ucio Yesu. It's a day, is our lucky day. Kwa hivyo Christmas is our lucky. Ni siku yetu ambayo ni ya muhimu kwako na kwangu, kwa sababu ndio tulipata upendo wa ukweli na ambao ulifanya Mungu amtoe mwana wake. Na ni vizuri niseme, kwa nini tunasema hii ni siku ambayo ilikuwa kwetu? Yesu hakuja akiwa anatunyoshea kidole cha kutulaumu sisi. Hakuja anasema wewe ni mbaya sana, huwezi rekebika, wewe hata ukichemshwa huwezi iba, wewe hata ukifanywa huwezi sikia. Yesu hakuja, alikuja akiwa amefungua mikono yake kutukumbatia sisi wote. Bwana asifiwe. Ndio tunasema ni siku ambayo haikai kama siku nyingine. Ndio sababu tunaisherehekea. Kwa sababu alipokuja, hata kwenye alipitia, akija kwenye alizaliwa, si pahali unazafikiria Yesu anazapitia pale. Kwa sababu alikuja kwa njia ambayo hata yule mdogo zaidi, hata mwenye ambaye haonekani kama ni wa maana zaidi, akona pahali katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio tunasema upendo ulishuka siku ya Christmas. Na kwa kweli alipokuja, kumbuka akitembea kwa mtu aliyekuwa mbaya zaidi pahali, na akasema wokovu umefika kwako. Unakumbuka akisema hivyo pahali? Watu ambao wangekubalika wakakubalika kwa sababu yake. Mama ambaye alikuwa mmalaya, Yesu amwambia nipe maji na mimi nikupe maji. Wewe nipe maji, akisema mimi nikupe maji ambayo hautapata kiu tena, kwa sababu mikono yake alikuja akiwa amefungua. Hakuja akiwa amefunganisha mikono. Alikuja amefungua mikono ya upendo. Ukiwa mfupi bado atakukumbatia, ukiwa mrefu atakukumbatia, ukiwa mjinga na ukiwa mwelevu, sote. Krismasi ni wakati wa upendo ulio mkuu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri tujifunze na Yesu Kristo. Jambo la pili, upendo ufunuliwa katika Kristo. Love is revealed in Jesus Christ. Maana yeye ndiye upendo. Ndio tunasema upendo ule wa kwanza. Huu upendo ulifunua katika Kristo, kwa sababu hatukuwa tunamjua Mungu kumuona, tulikuwa tunamwamini tu. Lakini Yesu alikuja akaanza kutembea na sisi pahali, akionyesha upendo. Ndio tunasema kule guothe Yesu athiaga ekaga wega kule guothe. Akikuta walio na njaa anawashibisha. Akikuta walio wagonjwa anawarudishia afya yao. Akikuta waliolemewa
anawainua na wainua tena, anamwambia tembeni. Kwa sababu upendo ndio tuliweza kuona upendo na macho yetu, tukaweza kuguza huu upendo ulio ndani ya Mungu katika Kristo, tukaweza kusikia upendo ukiongea. Maana Yesu angeongea alikuwa na maneno matamu. Maana hata alipokuwa mtoto kwa hekalu akiongea, walikuwa wanaulizana, na huyu ana hekima hii ametoa wapi? Bwana asifiwe. Kumbuka wakitembea na wale walikuwa wanaelekea huko Emmaus, waliosema wakati alikuwa anaongea tulikuwa nasikia kitu moyoni, kwa sababu upendo wake au kuachi hivyo. Lazima ukuletee utamu ulioko wa maisha katika maisha yako. Bwana asifiwe. Katika Kristo tunamuelewa Mungu, tunamsikia Mungu, tunamuona Mungu, kwa sababu Yesu, nimesema upendo huu sio wazo, ni mtu na ndiye Yesu Kristo. Kwa hivyo ni wakati ulio mama wetu ya kujua kwamba katika hili pendo Mungu alijifunulia kwetu, akafanya tumjue, si kwa sababu tulikuwa tunastahili wewe na mimi. Hata hatukununua, hatukwenda kuomba. Mungu alitupenda tu kwanza. Bwana asifiwe. Imagine vile mtu tu kutupenda tu kwa kupenda kwake. Tatu, tukiwa na maneno yetu na kushukiana kwetu. Jambo la tatu, kukaa katika huu upendo huu tunaongea juu yake, upendo wa Mungu hubadilisha maisha yetu. Bwana asifiwe. Yohana amesema pale, Yohana ya kwanza anasema pale fungu la 4 kuanzia aya ya 7 kusoma, inasema upendo huu, la kwanza, upendo huu unafukuza hofu. It takes away fear from us. Inatupea uchangamfu. Ndio unaona hata mtoto mdogo amekuja hapa na mama anaimba. Huyu ukimwambia kaimba kwa kilabu hawezi simama. Lakini katika upendo wa Kristo anaweza. Watoto hao tunawapatia hiki kipaza sauti, anatuongoza katika imani ya mitume, kwa sababu inaondoa hofu iliyo ndani yetu, kwa sababu na yeye Mungu alitoka kule, alikuwa mbali, akaja akakaa nasi, akala nasi, akalala nasi, anatembea nasi katika uchungu wetu, yuko nasi katika yote, ako nasi. Tani vizuri tujue wakati. Kwa hivyo Krismasi ni wakati ambao tunaondoa hofu, tunaongeleshana tukijua kwamba sisi ni wajaliwa wake Mwenyezi Mungu. La pili, ujenga ushirika. Huu upendo unajenga ushirika. Kumbuka Yesu pahali aliambia wanafunzi wake wapeeni chakula. Unakumbuka pahali alibariki samaki na mkate, aliambia wanafunzi hawa wacheni kuwafukuza, wacha tujenge ushirika na wao, wapeeni chakula. Kwingine Yesu akaambia watu wacheni kufukuza watoto, wacha waje kwa sababu upendo wa Mungu ujenga ushirika. Kwa nini? Kwa sababu sote tuko sawa mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu. Kanisa ndio pahali tutakaa bila kuangaliana kwa macho ambayo yanaambia mtu wewe umekuja hapa namna gani. Unajua kuna pahali nyingine wanakuangalia wanakuambia you don't belong here. Wewe kulingana na mavazi yako haukai hapa. Kulingana na elimu yako wewe si hapa, na tu pesa yako nane hapa ufai. Ama sasa yenda hata kama mkawa unauliza umekuja aje hapa? Umekuja ukula pesa yako, lakini wakikuangalia wanakuja umekuja kukula, umekuja aje hapa? Hii Nairobi tu, hata wacha si Ulaya, ni hii Nairobi tu. Kuna pale nilienda, nilikuwa na hii gari tu ya kanisa. Kauzwa umekuja aje? Si ameona gari ikizunguka migurudumu ikiingia. Umealikwa na nani? Kwa sababu pengine akiangalia gari na kile kinakuliwa huko, sikai kukula hiyo na kuafford. Akidango nilikuwa na yule alikuwa ameniita. Akaniona akasema huyo tuko na yeye, nikapita. Bwana asifiwe. Sasa ukimagine nyinyi ndio mnanipea ile naenda kukula na itoshi, si unaona iko hatari? Wananiangalia wanashinda unaenda. Hiyo ni kujenga ushirika kweli hapo? Hajengi ushirika. Kuna pahali unaenda unaulizwa uko peke yako, una kadi. Kwa sababu haukai.
Lakini ushirika wa upendo huku tuko saa hii, hakuna mtu anakuuliza wewe umelala wapi, uko na nini kwa mfuko, utalala wapi ukitoka. Hiyo sio shughuli yetu. Shughuli yetu ni ushirika katika Bwana. Bwana asifiwe. Tukiletewa chai pale, hakuna ile iko na sukari nyingi kuliko ya mwingine. Hapana, mandazi ikikuja inakuja tu ile moja tu. Ukitaka special unaenda kwako nyumbani. Maana hii ni ya ushirika. Ndio unaonanga tukikula mkate. Mbeleni unajua, sijui kama mnajua hivi. Mbeleni ushirika kama huu walikuwa nakuja na divai na mitungi. Na mikate wanatengeza mingi na ilikuwa kukula na kushiba. Na kunywa paka unatosheka. Sijui kama unajua hivyo. Unajua kuna wakati wanga natamani turudi hapo. Wewe unaona wewe ukikunywa mpaka usikie uko sawa. Sio hii tunakulanga hapa kama sasa tunakuja kukula hapa. Sio hii kitu ambaye hata hitaji mswaki. Mbeleni ilikuwa kukula. Lakini watu na wao ni nani? Wengine tulikuwa kwa ibada, wanatoka vesti, wanaenda mtu apata kikombe, anarudi. Anapata kamkate. Sasa mwenye alibeba mtungi akikuja mtungi huko na kitu. Mwenye alikuta mkate ulikuliwa. Sasa wakaanza kuwa ni kubishana. Nani alikunywa yangu? Nani alikula mikate yangu? Sasa Paulo akawaambia ili tusikosanie kwa kinywaji na kwa kula, sasa tukuja mtu akula kwake nyumbani atosheke na akunywe, lakini tukuje ya ushirika. Sasa hapo ndio shida ilianza. Ndio sasa unaona tukikunywa kadogo ni ya ushirika hili watu watianze kugombania, maana watu yangekaa kwa ibada, maana kuna anakaa vile ukalisha yake isikunywe yote. Mwingine anachunga mkate yake isiliwe, hata asikii ibada, mwingine naye anangangana kukula hiyo. Ndio Paulo alisema, ukisoma katika pale Wakorintho wa kwanza akasema, sasa tukuje na ya ushirika na tukue na mtu wa kutupatia, mtu asiwe anajiwekelea ama kunywa, ili tukule kadogo na tukunywe kidogo kwa sababu ya ushirika. Upendo wa Bwana ni wa ushirika. Bwana asifiwe. Upendo huu tukiuangalia vizuri na tuutunze vizuri unatupea ushirika. Hakuna pahali tunaangaliana na macho ya malingo. Hakuna pahali tutaangaliana kama wewe hautoshi unga na wewe unatosha unga, ni kama wewe kwenu na kwa ndio maana tuko hapa kwa ushirika ulio mwema. Bwana asifiwe. Tutakaa pamoja na Lendi hapa, tutakaa na chairman, haijalishi mambo mengine kwenye ataenda tukiachana, kwenye nalalanga ile kwa ndo analalia, hiyo ni shughuli yake, sia? Mbona tu mtu apate usingizi na asubuhi tupate tukiwa hai. Lakini upendo wa Bwana unajenga ushirika. Ambia mwenzako ushirika. Tukae pamoja katika ushirika. Kwa sababu saa zingine tunasahau Yesu alikuja huku na hii maneno ya huku yote ya nini? Pahali kuna vumbi, mtu anakohoa, mambo hiyo yote, na hakuwa na gari, hakuwa na pa kulala, ni kujenga ushirika katika upendo wa Bwana wetu. La tatu, inaonyesha uwepo wa Mungu. Kuja kwake na kujaliwa kwake, na huu upendo unaonyesha uwepo wa Mungu. The presence of God. Na nakumbuka nikuambia mambo manne ambayo yanaonyeshwa na uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi. Sijui kama mnakumbuka haya maneno. Mambo manne ambayo ukisikia uwepo wa Mungu unatajwa, kuna mambo manne ambayo yaingie kwa akili yako. Mnayakumbuka kweli? Hii mwaka na vile nimengangana haki kuongea juu ya hii maneno. Why? Sasa ni waje wakumbushe. Ukisikia uwepo wa Bwana, upendo huu umeleta uwepo wa Bwana, or the presence of God. 4 things you should always remember. 1, inatupea matumaini. Amen. Inatupea kwa sababu Mungu huko. Na tuliambiwa hapa, na tuliimba moyo. Na we normally sing that. Todo moyo no toko na rushu. Todo moyo goya ni othirite na nie ni joya ri na muvango wakwa na uturo wakwa. Tondu he moyo, because he lives I can face tomorrow, because he lives all fear is gone, because he holds my future and my life is worthy living, because kwa sababu ako hai, hata kesho yangu naitarajia nitaiona. Bwana asifiwe. Upendo huu
ukileta uwepo wake inatupea matumaini yake, matumaini, hope. Na katika Mkristo na mshenji wa huko, tofauti yetu na yule mzui ni ile matarajio tuko nayo ya kesho. The hope we have for tomorrow. Mtu ambaye hana matumaini ya kesho, kukiharibika leo yeye ameenda. Ndio watu wa wengine akiangalia hivi anaona vile kuko anajinyonga ama ananyonga watu kwa sababu matumaini yake yamei. Lakini mimi niko na matarajio. Sasa hii kimeumana sana, kumekauka sana. Lakini nikiona mvua najua Mungu, najua ukiona kuna mvua kuna matumaini. Kwa sababu ile tumaini ilikuwa ikauke, sasa itarudi, itaweka mbegu. Kwa hivyo nikoshua hata kukikauka nitapata kitu ya kukula. Kwa sababu afadhali kukauka mfuko lakini usikote kitu ya kuweka kwa tumbo. Sisi kama tunaelewana. Matumaini, abia mwenzako matumaini. Usikakose matumaini katika maisha. Uwepo wa Mungu unakuja na matumaini kwamba Mungu akiwa mambo yataenda vizuri. Nataka ukumbuke mtu alitumana. Akatumana Yesu aambiwe. Alikuwa mkuu wa jeshi. Akamwambia sijui ni mother-in-law nani alikuwa mgonjwa. Akamwambia hata usije, sitaki uje huko, sema tu. Mnakumbuka huyo? Ni mtu ya mjakaji wake alikuwa mgonjwa. Yesu akamwambia acha nimalize tu. Akamwambia hata sitaki uje huko. Mimi ni mkubwa, natoa amri, wewe toa amri tu useme amepona. Na kwa ukweli alipona kwa sababu Yesu akiwa kuna matumaini. Bwana asifiwe. Wengine wakabeba mgonjwa akiwa mahututi, aongei, wakatoa mabati ile walikuwa nayo, wakamshusha na kweli kulikuwa matumaini. Huyu jamaa alibeba akiwa jisikii, akaenda nyumbani na miguu. Yeye mwenyewe alitembea. Kwa sababu kunako upendo na uwepo wa Mungu kuna matumaini. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuna matumaini. Sasa hata kama ujui 25 tutakula nini? Kwa mwingine ananiambia yeye anaogopa hataki kusikia. Wacha nikwambie, hata nikikosa 25 ikikuja that one nitaikula tu. Tunaelewana? Na isipokuja that one ikikuja Valentine nitaikula tu. Kwanza mimi nashukuru sana maana najua kuna harusi nitakuwa naye that one. Kwa hivyo najua sitakosa Valentine. Kwa hivyo najua kuna kitu hiyo siku. Bwana asifiwe. Kwani wewe uangalie uone matumaini mbele? Kabla tunaelekea, hiyo nasikia Singapore tunaenda. Na tunaenda na matumaini. La pili, from hope tunapewa amani. Uwepo wa Bwana unatupatia amani. Si amani kwa sababu siku zito, ni kwa sababu tunajua kuna mwenye anashughulika. Bwana asifiwe. Kama vile watoto wanakaa wanangojea mama kwa kitchen, hata kama ni maji tu anasemusha, wanajua mama akiwa kitchen tutakula. Hivyo tu ndivyo tuko. Tunajua Mungu yuko. Na uwepo wake unatupea amani kwa sababu najua hata nikitembea na chungwa, nikilala nitaamushwa, nitapata usingizi kwa sababu niko na matumaini na niko na amani moyoni mwangu. Kwa hivyo hata hii Krismasi niko na amani maana najua nimechungwa na nimelindwa. La tatu, uwepo wake utupatia nguvu. Nataka ukienda usome pale Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 25 pale mbaa. Inasema nitawapea nguvu kadri ya maisha yako, ya siku zako utakazoishi. Kwa hivyo kila siku katika uhai huu ukiamka asubuhi unapewa kandozi yako ya leo. Kwa hivyo hakuna siku utaamka waambiwe ulitumia yote jana. Hapana. Ukiamka kila siku unapewa ndozi yako ya hiyo siku. Ndio maana saa zingine you are so exhausted, unaenda kulala ukiwa umeisha nguvu, asubuhi ukiamka ni kama hujawahi toka kwa kitanda, you feel good. Ni kwa sababu Mungu amekupea mgao wako wa hiyo siku. Ati Bwana anasema nitakupea nguvu. Nataka pia ukumbuke maneno ambayo yameandikwa katika Zaburi 27. Psalm 27. Inasema nini? Mungu ndiye God is my what? My salvation, my light and my strength. Bwana asifiwe. My stronghold. Yeye ndiye nguvu yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata saa hii wengine najua tunatafuta college, wengine tunatafuta inaitwaje? Kule inaitwaje hii ni senior ama inaitwaje? Hii inaenda ndio senior sasa. Tunatafuta senior. There's a friend of mine here alinipigia jana. Jana nilipigwa, wengi walinipigia kiniambia mambo yao bila watalipress watoto yao. Kuna aliniambia kwa mtoto ameitwa akaniambia mchungaji hata sijui wapi ni huko. Sasa ananiuliza nitafanya nini? Another sister hii akanipigia na tunaongea, tunaambia tuonane after service. Unajua mimi ni mchungaji si mwalimu.
Lakini kabla tutoke hapa, Eldoret atakuwa ametupea njia. Kwa sababu yeye ni mwalimu. Mimi simuachi. Mpaka niambie nitakuwa naambia watu aje. Nilipigia head teacher wa shule nyingine na kuanga chairman, hakuchukua simu, nikamwandikia please ukiona hii zikifika saa 7:30 nipigie. Anipe na nikamwambia teacher Kairu na yeye because lazima tusaidie watu wetu. Hawa watoto kwanza unaona mtoto, imagine unaita mtoto Kirogoya alafu unamuita Ndesku. Na ni hapa. Si hata sasa hiyo kitu inapelekana aje? Muniona mwingine ameitwa sijui huko Busia. Hata transport pekee si inalipa fees. Sijui kama tunaelewana. But the Lord will give us strength. Usikakufe moyo. Uwepo wake uko nasi. Nataka kukutia nguvu nikuambie yote yatakuwa mema. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Kwa hivyo tunasema hivi, mkajua kwamba haya tunasema kwamba upendo huu ubadilisha maisha yetu. Kwa sababu tumesema inaonyesha nini? Inafukuza uofu, inajenga ushirika na uonesha uwepo wa Mungu. Mtu akaaye katika upendo na anakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake. And so, tafadhali naomba tukikaa hata hii Krismasi tukumbuke ni huu upendo ukae ndani yetu. Na utaona mambo ambayo hajawahi fikiria yanatendeka. La mwisho, upendo ambao ni mkamilifu, tulikuwa tumesema hapo mwanzo na nataka kurudia, ufukuza hofu ndani yetu. Na ndio maana hapa maandiko yamesema, Yohana akiandika akiwa katika kisiwa huko aliandika akasema, basi na sisi tukaonyesha upendo kwa wengine. Maana upendo ukiwa ndani yako na ukaya nao haina msaada. Kwa hivyo nenda ukafungue mikono yako, tukakumbatiane ndugu zangu katika Kristo. Waliobarikiwa na wale ambao hatujajazwa sana tukapelekane. Walio na uwezo na wasio na uwezo tukaende pamoja. Maana kuna sababu gani Mungu alituweka katika ushirika mmoja? Ni ili tukafaane. Maana ndugu si kufanana. Ndugu ni kufanya nini? Ni kufaana. Si kufanana. Sio kufanana, ni kufaana. Na katika pendo basi, pendo ambao tunaongea juu yake, ili pendo, the love we are talking about is not passive. Pendo, sasa passive na Kiswahili sijui ni kusemaje. Huu si upendo ambao umetulia tu kama maji kwa mtungi. Hiyo ndio nitaweza kusema hivyo ili tueleweke. Upendo ni neno, pendo ni neno la tendo. Sasa tuongee ngeli ya gani hiyo? Ni atendo ama ni ate ama ni ape ama ni nini? Tuongee katika ni ngeli ya tenda. Hivyo naambia. Sasa wale wako shule watajua. Upendo si kutulia nao kama maji yaliyo kwa mtungi, imewekwa haitingiziki, inetulia tu afanyi. Lakini upendo ni tendo. Is an action word. Bwana asifiwe. And an action, that means lazima ufanye kitu ya kuonyesha upe. Lazima either useme, utende, ama ufanye jambo ambalo linaasilia kuna kitu. Sijui wale ambao wako na majibu nyumbani, ukiona kitu ambacho kinaweza kuambia vizuri juu ya upendo na ili uelewe ni umbwa. Umbwa kama ni yako ukiona, ukifika nyumbani, unajua tu mwenye nyumba, mwenye boma utajua. Inakuja na matumalingo ingine, inataka kuonyesha I love you, inataka kuonyesha mimi nakujua, wewe ndio unanipeanga vitu, si ndio? Na inakuzunguka kila pahali. Ama nyinyi muonangi hivyo? Hata kama tunaiogopa, lakini kama kuna mnyama anajua kuonyesha upendo na kuaccept kwamba mimi na wewe tuna ushirika, ni umbwa. Then ukiingia kwa nyumba, paka naye anakuja. Anajifanya na wewe hivi, anakritisha wewe. Unaona vile anafanyanga? Because it is an action word. Ukiwa na upendo hauwezi kuficha. Hauwezi kukaa hivi ati wewe umekaa ngumu, huwezi onyesha. Hata ukiona mtu unapenda, hata unajua kuna kitu ina act. Kuna venye mwili ina react. Either una smile
ama unaona tu ungechangamka tu mara moja, hata kama ulikuwa unalia unapanguza, maana kuna kitu kizuri kimetokea kati. Upendo lazima uonyeshe kwa vitendo. Bwana asifiwe. Na Mungu mwenyewe alifanya hicho kitendo na kwa kutupatia mwanae, na maandiko yanasema kwa vile Mungu ameupenda ulimwengu, angeweza hata kumzuia mwana yake peke yake, hata yeye alimpeana, kwa sababu ni tendo kuu la kuonyesha upendo. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako upendo ni lazima likue kwa upendo. Tunaambianga hata kama pendo hii nyingine yetu huku tunasumbuananga naye huku. Hii upendo ya mwanamke mwanaume hii tunasumbuananga naye. Tunasemanga iko na lugha yake pia. Na ya kwanza tunasemanga kwanza lazima kuwe na affirmation. Mtu lazima uwekaanga ukiambiangwa you look good. Yeah, you are smart. Yeah, I love you. Na mko katika ndoa na ni miaka iko imeenda karibu 30 na 40 mko bado, lakini bado lazima kuna lugha yake inayofanya izidi kukaa vizuri. Ukikauka sana kwa maneno utajipata peke yako. Maana hii barabara yote huwezi kosa mwingine anakuambia vile uko smart, hiyo perfume uko nayo, hiyo nywele yako, hiyo kiatu yako umenunua wapi? Utakosa kweli? Because it is an action word. Number 2, hiyo upendo ya kimboma ya nyumbani inatakanga tu zawadi ndogo ndogo, hata zile kubwa. Wacha kufikiria mambo ya kununulia mtu gari. Wewe kuja na roll pop, ukikuja waini jioni, ukimwambia unamwambia surprise, unamwacha na kitu kwa mdomo wa kimumu. Kila siku atakuwa anaangojea ufike, maana anajua akujangi hivi. Ukikaa sana nakuja, hello, uko? Ana ubaya, mimi anajua ukikuja kuna kaki. Lakini ukisikia hata ukifika saa 6 usiku ulizwe uko wapi, hiyo kuna kitu imekauka pale. Maana hakuna kitu inaangojewa, ni vile tu anaogopa wafunge wakataka kusikia ukigonga gonga ulale nje. Na ukienda unaona unafanywa fungo yako ukaange nayo. Ni kweli ama si kweli? Lakini mtu amezoea kuwa na tabia ya kuelewa lugha ya ndoa, ya kukuja na kitu na mapenzi. Saa zingine unakuja na chocolate, saa nyingine na kilo, saa nyingine na nusu, hata kama ni nyama mbili wewe leta. Huyo mtu ikifika saa 3 anaulizangwa uko? Maana tunataka kulala na hujafika na tunajua ukujangi mbaya. Ni lugha ya upendo. Bwana asifiwe. Lugha nyingine ya upendo ni kwamba mtu unapea familia yako ama mtu yako wakati wako. What we call quality time. Mnakaanga, mnaongeanga. Hata kama uko busy, tunajua unatafuta tu, lakini si ukitafuta ukuje ukae tu kule. Tuongeange stories. Zile tulikuwa tunaongea utotoni. Zile mlikuwa mnaongea hapa kwa maua, hapa kwa mti, mlikuwa kwa matatu. Kwani zilienda wapi hizo stories? Si urudi tuongee hata saa hii. Sasa wewe umekuwa busy, ni ukweli unatafuta na sikatai, tafuta tu, lakini ukitafuta, maana ukitafuta na ukuji tukule hapa tuongeange, utatafuta uende tuache tukula na wengine. Na utazuia tukule. Sasa huu upendo, huu ni upendo huu wetu ya kawaida na tunakosananga. Lakini kuna upendo mwingine hakuna makosa, hatukosewi, Mungu hatukosei na hatuchukii. Pia na yeye anataka ushirika. Bwana asifiwe. Si tulisema una ushirika? Kama sasa tumekuja ushirika, mwacha mawazo yako yakuwe kwa ushirika na Mungu wako tukiwa hapa. Shiriki na mtu mwingine muongeange mkiwa hapa. Tujengane katika imani. Kwa sababu hiyo ni lugha ya upendo. Bwana asifiwe. Na huyu Mungu tunaongea juu yake ni Mungu ambaye hutupea kila siku. Hata asubuhi alikuamsha katika usingizi uliokuwa kama wa kifo. Amekupea nguvu, miguu yako imekubali kutembea, mawazo yako sawa. Tayari yeye amekunyoshea mkono, amekupea. Na ndio tukifika pale na wewe utatoa sadaka zako umpe Mungu, na mimi nakupea, kwa sababu upendo lazima ukue na vitu vinabadilishanwa kama mazawadi. Sio kama tunaelewana. Kwa sababu ya upendo. That's why tukiomba tunaambia Mungu mtukufu, Mungu mwema, unatukumbuka, kwa sababu hata kwa familia lazima mkae mkiambiana vile mambo mazuri. Maana mtu ili tendo la ndoa ni tendo lazima lifanyike. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii Krismasi, as we celebrate the birth of Jesus, naomba ukapokee upendo wa Mungu, na ukipokea upendo unenee wengine. Waambie venye wamependwa. Waambie vyenye Bwana amewabariki. Na ni pia wakati wa kupumzika katika Bwana.
Please have time in the presence of God. Kaeni kama familia, mwambiane kweli. Kutoka Januari mpaka saa hii na tuko hai ni Mungu. Venye hii maneno tumengangana, na hii nyumba hatujafungiwa, hatujafukuzwa. Venye tumengangana na magonjwa yamekuja, bado tuko hai na hatujakufa. Venye tunangangana, hatuna bado, kila siku kuna kitu tunaweka kwa mdomo. Haijalishi ni uji ama ni nini. Lakini huyo Mungu, upendo wake haujakauka hata siku moja. Tukumbushane hivyo kama familia. Na la mwisho, kubali kuambia wengine juu ya upendo huu wa Bwana. Kwa hivyo mimi nawatuma, Christmas is a mission time. Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa kutoka nje na kuambia wengine kuna Mungu mzuri ambaye hubariki. Amen. Kwa hivyo nataka waza huyo mko naye hapo, mwambie hii Christmas upendo wa Bwana ndio mkuu zaidi. Mnanaye tu. Mnanaye asije akawa amekauka na tunafikiri tuko naye na alienda. So please, niruhusu niseme kwa lugha ya Kizungu maana nafikiri nitaeleweka. Wherever you go, reflect the love of God. Amen. Ongea maneno yanakaa Mungu. Mtu akisikia nasikia upendo na uwepo wa Mungu. Ukitembea tu acha watu waone Mungu akitembea. Ukiongea, ukiimba nyimbo zako, yote ufanyalo. Yesu niliwaambia kuja akiwa amenyosha kidole cha lawama, ati wewe mlishi, wewe ni kumbaya sana. Wewe mlishi hata ukikaangwa uwezi iba wewe, hapana. Alikuja amenyosha, ameinua mikono tayari kunikumbatia na wivu wangu na ubaya wangu, kama alipomfanya Zakayo akamtangazia wokovu. Sasa uko kwa nyumba yako. Vile alienda kwa yule mmalaya akamwambia na usirudie tena. That is the spirit of Christmas. The new hope. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimalize, tulisema mambo ni manne lakini nisema matatu. Ili niseme ya nne. Tuseme ya kwanza ni gani? Inaletwa na Christmas. Kwanza ni nini? Hope. Hope ndio nini? Matumaini kwa Kiswahili. La pili? Peace. That peace comes with guidance. That peace. Maana unajua kuna mtu anajua tunakoenda, inanipea amani. Ni kama wakati niko nimeweka ngugo. Jana ngugo yangu ilileta shida ikanipoteza mara 2. Kwa na huku Murang'a. Nikapotea mara 2. Kwa sababu iliharibika, lakini Mungu amani tulionayo, it is because we know God will guide us. Bwana asifiwe. Ndio tunaimbanga guide me oh. Yes. Iyo guide you. Atakuongo niongo ze Bwana Mungu ni findu. Usina ke mkononi wa mbinguni nizike siku zote nilishe siku zote. Iyo guide you. Bwana asifiwe. La tatu, atakupea nguvu. Kwa muongozo wake tunapata amani. Kwa uwepo wake tunapata matumaini na amani. Kwa muongozo wake atatupea nguvu. La mwisho, kwa uwepo wake kuwa pamoja nasi, he speaks future to us. Anaongea juu ya kesho yetu. Na kitu cha kwanza ananifurahisha, na maandiko yanatuambia mwenye alianzisha hili kwetu ako na nguvu ya kutenda zaidi ya hata vile unaweza waza wewe. Kwa hivyo yale unawaza saa hii ako na nguvu ya kufanya zaidi ya hayo. Kwa hivyo niko na matumaini yangu ya kesho. There is future. He speaks great future to you. So even as we celebrate Christmas, nataka tuangalie kuna kesho nyingine nakuja. We have a future. Amen. Kwa hivyo hata nikikosa mkate leo najua kuna future. Kuna kesho mkate itaku. Shosho alikuwa ananiambianga, wacha hivi tunakula tukichomeka vidole. Kuna siku tunakula na ile kijiko iko na nini? Fork. Kanyema kuna siku tutakula na fork. Sasa sijui kama imefika mama bado. Lakini at least situmii mikono bure. Hata kama sijui ukula naye. Maana naonanga inanipotezea wakati. Lakini bado at least niko nayo. Hizo siku shosho alikuwa ananiambia jilifi. Kwa hivyo hata sasa kuna future nyingine haijafika.
ngojea katika Bwana. Bwana asifiwe. And I want to speak bright future to you. I want to pray that the Lord will walk into your future. And please, let this be your season. Amen. Tembea katika huo uwepo wa Bwana. Bwana na afungue njia na ukaone wema wake, na tafadhali hata kama hakutakuwa umepata kile chochote unatarajia, kufika hiyo siku peke yake, hiyo ni miujiza. Bwana asifiwe. Jesus' birth was the biggest miracle to humankind. Miujiza kuu tuliyotendewa ni kuzaliwa Yesu Kristo. Maana sasa tuna matumaini ya maisha ya milele na milele. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.